Yo, inakuwaje, inakuwaje, and of course niko na crew moja crazy sana. Crew moja deadly sana, and I'm telling you, Safara Gathimiti. Of course, hani wase moja wanakamvi amazing sana, wako na talent na vitu kaa hizo. Bro, hebu tuambie, mmekamkudu nini huku? Ruko tumekuja huku LUO Festival. Na sasa mimi nimekasirika sana. Nini shida nini bro? Shida tumefika hapa sisi tulikuwa tunafikiria kitaingia bure. Tukarizo kaka tukalaka kitu kingine watu wanaingia na hako huko kwa mkono. Sasa si hatuna. Sasa mtarudi home mama? Sawa tabiti nimerudi home tuko na hiyo njoo yangu. Naona karuma huyu. Sasa huyu ni karuma. Mimi naitwa karuma. Huyu ni koraioka. Na tuko na kotaika anaenda kutabika na hata kitumbo vizuri. Yes. Sasa Kenya iko tukasindi waje. Tukauliza tutaingia na ngapi? Wakatuambia tutoe ngiri 10. Tutatoa api ngiri 10. Sasa ndio kitu imenikasirisha sana. Yes. Na nikasema hivi. Unaona hawa wasanii wakubwa? Yes. Wanafaa concede hapa kwa gate au upcoming. Gathimiti akikuja hapo asio na mnauo. Kama huyu soja tunasikia na nita Gathimiti. Na wazikubali niingie hapo bila hiyo kitu ka kitu. Ka kitu kanako hapa kamsulungisa. Hebu nikuulize, so mmetafuta Jalang'o ama mse yote anaweza kusaidia? Hapa. Hatujafanikiwa sasa tunangojea Jalang'o hapo akuje ndio tupitisha je sisi tuna pesa ya kuingia. Tulikuwa tunakuja kujibamba. Tunaona tu mabombe, mabombe ndio wanaingia. Basi mamorio wa geto tutambulike wasani. Okay sawa sawa. Tunasikia vibaya sana. So, ndio natuona hapa. Tunaona tukijibambia hapa nje. Tunajibambia hapa ndio tuna doza kuingia na tulifika 6:30. Niko sure mtashughulikiwa. So wacheni tu wacha tu tuonge kidogo juu ya crew yenu. Mlianza when na future yenu inakaaje? Bro, unajitaje na future yenu inakaaje kwa crew? Mimi naitwa Boni, mimi ndio director wa Gathimiti, mimi ndio achukulia ma video. So future yetu ni kila mmoja kwa hii group aweze kujisimamisha fiti. Alafu like tuwasaidia wase wengine na kuchini. Unajua mazi tumetoka. Tunajua vitu zenye wase wanapitia huko chini. So like sisi tukishapanda, tukipanda tutavuta nyao huko chini pia sisi. Na unanga mmepaka azin form ni gani hapa? Juu nyi wote ni wa dark mzee. Na niko sure hizi zikitoka nyi wote ni ma light skin. Kunaendaje? Hii ndio inakuwa mafuta ya genje. Juu pia ukiwa lazima ulijipaka mafuta. Na sisi sasa tunawaka tunajipaka. Juu ndio sasa mafuta yetu. Hii ndio character. Hebu niulize na hiyo I affect anything? Haiwezi haribu sura? Kwanza hii mafuta inatengeneza ngozi. Ukiona ngozi uko na zundo zundo kwa mwili, uko na kipindupindu ya mwili, uko na unyere nyore. Ukipaka hii mafuta iko clear. Hebu ambia wase hii mafuta watu wanaweza ipata wapi? Hii mafuta inapatikana kila mahali. Ukichoma tire, uchome makaa, iko available. Asanteni sana maze. Industry ya Kenya imekuwa na lot of challenges. Kabisa. So nyinyi mnaweza taka nani awa support ama mnaweza taka kufanya hii skit yenu na nani kwa, going forward? Kitu wa kwanza, challenge hata challenge inaanzia mahali hapa. Kweli. Manaka tumekosa hata fedha za kuingia wapi huko LUO Festival. Yes. Sisi tumejitolea kama wasanii wadogo na tutambuliki. Naona vile amekataa tuingie hapa. Hiyo kitu imeniumiza sana roho. Na ndio baka nilikuwa nimeng'ara yangu yote. Mimi nimedunga, unaona baka hii show. By the way umeipiga. Hii show nilipewa na mamake kwa mbaka. Unaona? Koti yangu nako zinafanana na bota. Na sasa tujapata pesa kuingia huko ndani. Hiyo ni challenge moja. Na tutambuliki. So hiyo imeniumiza moyo. Na tunakaa hapa tunakaa tuona Jalang'o. Hatuite huko ndani. Lazima atakuwa. Ndio kitu cha kwanza, hatuna connection. Connection ni sisi na Mungu Mungu wetu. Unaona kina Kaizer Don wameshuka huko na helicopter.
akaza amechukua na helicopter Gathimiti na mbogi yake tumekuja mguu kutoka tao so tulikuwa tumejisacrifice kukam kusupport Jalango juni msanii si ndio so si ni ya ni upcoming so tunajitu Mnajituma. So hizi ndio challenges. Yes. Tumekatazo kuingia hapa jotuna zao mbili mbili. Sasa tukashindwa. Tutatoa wapi zao 10? Hatuna. Nataka muambie Jalango kitu. Jalango. Tuambie Jalango. Jalango. Manza tumekuja LUO Festival. Na tume feel disappointed sisi kama timu genje. Tukupata zao mbili mbili ya kuingia na tulikuwa na lengo yetu roho yetu. Ilikuwa na lengo. Tunasikia vile huko kuna jibambo na sisi tunatamani kujibamba. Si hata tutaki kuenda huko. Tunataka kwenda kwa hiyo stage. Tu perform bila kodhea naweza perform. Bila KLDG the donor ta perform. Ndio Safara Gathimiti naye perform. No. Imekatika hivyo juu. Hatutambuliki. Kitu ya kwanza hatutambuliki. No asi tumetrend. Hapa wase wananijua Gathimiti Gathimiti. No sikubali niingie bila hiyo tag. Mimi nakwambia uko nasema hivi. Wanafaa washughulikie wasanii yao wadogo upcoming. Yes. Ukiona ka upcoming kamekam, upcoming anaga do. Mupe hiyo chance ende huko mbele. A perform na atatoka kia meridhi, ameridhika. So hiyo ndio ongea. Sasa hata tumekaa hapa, tukojea msamaria mwema konya atatoka, tuingie na tujaona bado. Haina noma, of course Jalango amesikia. I'm telling you, this is the story. Hawa sasa wanatupea story, wanatuambia challenges wana go through. But of course venye unaona ni wasanii amazing sana, wako na talent. They have their own uniqueness. Na please, mse yote ya kwa hapo, make sure una support. And of course, una support us. Mko na YouTube channel? Yeah. Ina ito ki? Safara Gathimiti hapo. Ata ni kampi ya bana. No, wajamu wame tu... Mwanga hivyo litu promote, ime subscribe yo na wasi. No bado janza kuleta mangondo. Tunajua itaanza kuleta. Ikilete pesa, hatuta kuwa tunakosa pesa kuingia huku. No, sayo tukoneo challenge. Jalango kama umeona hii tulikuwa tumekuja LUO Festival no sisi kama wasanii wadogo tumekosa ado ya kuingia huku okay. Na tunataka mazuri kwa hii show show ikuwe poa na Kenya mimi nitaambia wasanii hao wakubwa wakuwe wanakubalisha wasanii hao wadogo wakikama hapa anapita hata bila hiyo kitu okay sawa sawa of course mmesikia of course mmesikia kabisa yani na ase ni wasedli sana wasiroko na talent. So kama uko hapo nje make sure una support and of course enda kwa YouTube yao subscribe share and comment na mimi niko sure wase wanaenda fama ni aje asanteni sana hii ndio challenge next time ni mimi nitakuja na limousine huku yes so lazima nijue vile kanaendaga nisemage one time nitoka mahali jusi kupata 2k ya kuingia enye for real huyu akitoa 2k hatuna yeye na nyumba yetu tunalipa 100-800 so tani kia ni kama umetumelipa mwisho wa mwaka nusu kwetu sasa tunaona hatuwezi make afadhali sasa sisi tu vile tulikuja hakuna mwenye alikuwa ametoalika ndio tulijiali tulijajika hivyo hivyo tu kwa tumealikwa na tulijirete hivyo hivyo tutapenduka tukienda nyumbani okay na tumesema show ikuwe poa. Jalas. Yo, inakuwa vipi? And of course tuna hang out hapa na the guru himself Jalango ako ndani and of course is the guy behind LUO Festival. Ni mse amefanya vitu mob sana kwa hii game. Ni mse yani amekuwa amazing sana. So tuongea tu naye kidogo akishamaliza. Tuongea unaweza tu leta kamera karibu hivi. Tuongee na Jalango kidogo yani. How does the event looks like? Wacha Jalango malize alafu tubonge naye kidogo yani. Wacha tu tumchini. Him kidogo. We'll just have a talk with him kidogo. Hey. And of course we are here Jalango first of all kazi fiti mazee. Asante. I've been honored when you crowd ume pull man. Crowd iko sawa. Kazi fiti, what is your expectation behind what is happening now? No, just people to come around and have a good time. Yes. I'm the ambassador of good times. Absolutely. So when people come and enjoy, that's happiness is there. I mean, look at this man. What has it taken for you to pull all this? From the first cancelled event. Then to now,
and Corona is subsidized. It's looking good. It's looking good. And it's expensive to put this. I've seen it, man. But we have amazing sponsors who've come through. Yes. But here we are. It's going to be a good one. Unachapa kazi bana. Wasani wanateta hapo wanasema Jalang'o. Unachapa. Umeona venye ni kitu ni safi hapo. Sema kitu kuhusu koti bana. Wacha ni... Sema kitu. Wacha ukate. Hata we mwenye unachapa kazi. This is a very long one. Thank you so much, Jalang'o. Asante sana. Sawa. So, beautiful. So, mnaza, Jalang'o amefanya maneno. Sema kitu nzuri kuhusu Jalang'o maze. Kama Jalang'o ametuingiza. Yes. Kura ni kwake kwa sababu ameanza ameanzia hapi. Mmechukua kura kwanza? Sasa kura tutaichukua, mimi bado sijachukua, naona nitachukua. Nani akumefika 18 hapo? Mimi niko nayo. Please make sure umechukua kura. And of course, unajua amedhibitisha aje kama atatuingiza hapa, si akiingia paka kura atakuwa natusikia. So Jalang'o amefanya maneno. Sema kitu uambieni Jalang'o, asante mzee. Tulikuwa turudi. No sasa Jalang'o ako clear again. Yes. Amecheza game manzo tunamuombea. Yes. Aende tu hivyo hivyo. Aende tu hivyo hivyo. Sikia vibaya, yani ni dunga hii ruku yote. Tuliwaambia Jalang'o akishafika hapa you guys will get in, man. Asanteni sana. Niko nimedunga hii ruku. Unaona vile nimedunga ruku. Alafu nikataa kuingia. Hai. Jalang'o barikiwa sana. Na ametuambia bado atatuita kwa ile kitu yake. Okay. Boga na Jarak. Kabisa. So I'm very flabbergasted. Asanteni sana. I'm telling you wameingia maze. Kidogo walikuwa pale nje, but for me I was sure lazima wataingia because our boys wako na talent moja crazy sana.